Hili jambo ninalitazama kwa mtizamo tofauti. Lipo katika scenario mbili. Scenario ya kwanza ambayo unaweza ukaizungumzia hapa ni scenario ya kawaida kwa upande wa management kuhakikisha kwamba inawajibisha wafanyakazi wake. Ndio utaratibu wa kile ambao tushazoea kuona management ikiwa inatoa adhabu, kwa sababu mwisho siku kila taasisi lazima ina misingi na taratibu zake ambazo zimejiwekea. Kwa pale ambako mtumishi anakuwa anashindwa kufanikisha au kutimiza malengo, maana yake ina wajibu wa kuweza kumwajibisha. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kiutendaji ambao lazima uweze kufuatwa ili kuhakikisha kwamba kama ni klabu, kama ni taasisi inaweza kufikia malengo yaliyojiwekea. Hiyo ni scenario ya kwanza. Lakini scenario ya pili, jambo ninalichukulia katika engo tofauti. Katika engo gani? Najua katika engo ambayo Simba wameamua kutumia kitu kinaitwa knockout. Sawa, knockout. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wamegundua kwa pengine wamekosa sababu za moja kwa moja au ushahidi wa moja kwa moja ambao ungeweza kuwafanya wao waweze kumsuu Jonathan Soa. Na katika mazingira hayo, kama imetokea hivyo, manake kama utaamua kuvunja mkataba, manake itakutaka wewe sasa uweze kulipa gharama za nini, za mkataba. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo cha kufanya sasa hapo, unachofanya unatafuta namna ambayo unaweza kufanya ili kutoa hivyo, kama hivyo ni adhabu kwa mchezaji, ili mwisho wa siku mchezaji unampa hiyo adhabu aamue whether anafuata au afuate. Kama atasema hapana, mimi siwezi kufuata, maana yake itamlazimu yeye za mchezaji aweze kuondoka. Sasa unaelewa, yaani yeye ndo ataandika barua kwa mimi, bwana, hii kosa ambayo mmenipatia adhabu hii, hapana, sio adhabu yangu. Kwa ninachokiomba mimi nifanye nini? Ninachokiomba mimi nifanye niweze kuondoka kwenye club. Kwa hiyo anapokuwa anaomba yeye kuondoka, maana yake inakuwa nini? Inakuwa ni faida kwa club, kwa sababu wewe unakuwa umeondoka kwa interest zako, kwa sababu club ilitoa adhabu, ukutaka kuweza kusikiliza, kwa hiyo umeamua kuondoka. Kwa hiyo maana yake club inakuwa haiwajibiki kukulipa chochote. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo inakuwa ni namna ambayo Simba wameamua kuitumia kama ni njia ya kumzunguka ili yeye ashindwe kukubaliana. Akiwa hajakubaliana, maana yake yeye mwenyewe ndio aombe sasa, kama mimi hamwezi mkanipeleka timu ya vijana, mimi hamwezi mkanipa hiyo fine, makosa yangu siyaoni. Kwa hiyo ninachokiomba, badala ya kunipeleka timu ya vijana, basi naomba mniruhusu niweze kuondoka. Hata sababu unakuwa mwenyewe umeomba kuondoka, maana yake inakuwa sio burden ya klabu. Anakuambia okay, safari njema, ondoka. Kwa unapoondoka unakuwa umepunguzia klabu mzigo, badala ya wewe kukulipa. Sometimes inabidi wao ndio uweze kuwalipa, au wakati mwingine mnaachana bila kuwa na malipo, na klabu inakuwa imesave gharama ambazo pengine watakiweza kulipa. Kwa hiyo nalichukulia katika taswira ya kutaka kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe aondoke. Kwa ni mtego. Mimi naona ni mtego mkubwa ambao mwekea, lakini si kwa maana kama leo ukiniambia anapewa kwenye timu B, nikuulize wewe leo, Simba na Yanga timu B zao zina train wapi? Simba na Yanga timu B zao za train wapi? Si zinafanya mazoezi kama kawaida ama wapi? Ndio nakuza wewe ndio niambie, Simba na Yanga vijana wanapitia siku hapa mpaka wako train, kwamba huko kwenda leo kutoka kwa mazoezi ya timu vijana ya Simba na Yanga ni wapi? Kwamba hawana mazoezi maalum. Hizi mimi nafikiri ndio ambazo zinakuwa zinaitwaga kwa muda. Nasikia brother, yaani kuna michuano sio kombe gani sio la uwai ndio wanaitwa. Lakini hakuna kwamba eti kuna program kabisa kama ambavyo kama pengine Zambi kwamba hii ni program ya timu vijana ya Simba ya Yanga, hakuna. Unaona bwana. Kwa hiyo ni namna tu imetafutwa yeye mwenyewe aweze kushindwa, na akishindwa aweze kuondoka. Ndio ambacho mimi ambacho nimeweza kukiona. Kwa hiyo haumuoni kana kwamba Jonathan Soa akienda kwenye timu ya vijana? Mimi simuoni akienda kwenye timu ya vijana, simuoni kabisa. Simuoni. Mimi simuoni akienda kwenye timu za vijana. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo bila shaka Simba wamecheza karata nzuri. Yaani mimi kwangu naona Simba hapo wamecheza karata kuweza kuona kwamba huyu bwana aondoke mwenyewe. Yaani yeye akae abishe, atakapobisha aombe kuvunja mkataba. Manake ukishaomba wewe kuvunja mkataba, manake all cost wewe ndio unakuwa kubea, sio sisi tena. Wewe ndio umeomba. Wewe ndio umeomba uondoke, kwa sababu hatuwezi kukulipa. Sababu wewe ndio umeomba kuvunja mkataba. Kwa hiyo tunakuwa tumesave cost.
Hauoni kana kwamba huenda hii ni moja ya kumrejesha kwenye kikosi? Hapana, mimi sioni kama ikiwa ni njia ambayo Simba inaweza kufanya kwa ajili ya kurudisha kikosi. Hapana, kwa sababu ukiangalia kwa Simba kwa sasa kikosi chao kana kwamba kina ufinyu pia wa washambuliaji. Mimi ukiniambia kuna ufinyu ninakukubalia, lakini ukiniambia pengine wana mapungufu, hapana, kwa sababu sioni ambacho Soa anaweza kwenda kukideliver tofauti na kile ambacho anakifanya mtu kama Mwalimu. Mimi namuona Mwalimu akiwa bora na kufanya vizuri na amekuwa na impact kuliko Soa kwa upande wangu mimi. Isipokuwa kwa sababu ndio wote tuna tabia ya kuto kuwakubali hao wachezaji wa kizawa, lakini ukiangalia achilia mbali historia ya Soa ya huko nyuma, achana nayo huko Singida wapi, lakini current toka amefika Simba, ukiangalia anachokionyesha yeye na Mwalimu kiko sawa. Mwalimu yuko vizuri zaidi, anacheza vizuri, movement yake nzuri, dribbling, anaweza kufunga kwa aerial balls, anafunga kwa miguu, anaisaidia timu, anaongeza namba kwenye kukaba, anaongeza option. Kwa hiyo amekuwa yuko much more energetic compare na Soa. Kwa hiyo when it comes kwenye issue za kwa saizi kwenye current situation, Mwalimu ni bora kuliko Soa. Kwa kiwalisia kwa jinsi ambavyo ulivyoitazama hili jambo la Soa, nadhani ni jambo la muda tu kuachana. Mimi ninachokiona hapo tu ni imetafutwa namna tu nzuri ya kuweza kulimaliza. Wanakuambia unapewa kisu ili uweze kujipiga wewe mwenyewe. Unaona? Kwa sababu yeye atakuwa na wajibu hapa wa kuanza kuangalia, je, akae? Na nimekwambia anakaa, alipe faini, atakuja kwa kunifanya kosa gani? Si unaelewa? Lakini pia ukiangalia mazingira yao hayako vizuri, na sidhani kama walimuita hata kufanya kikao. Hasa kama ukiona watu kama waitani, maana hapa kuna shida. Yaani hapa tu kimetumika namna bora ya kuweza kusecure gharama za kuvunja mkataba. Mimi kwa upeo wangu, kwa mawazo yangu, nafikiri iko ndio ambacho Simba amekiangalia. Kwa sababu hiyo siku ungekaa tu bila kumuita kimya, maana yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kuoji kwamba mimi nimekaa hapa, ni mchezaji na haki zangu, kuna vifungu vinanilinda niweze kucheza, amonitumii, siumwi mzima, shida ni nini? Na pia kuna taarifa kwamba Simba wameachana na mlinda mlango Pinipini Kamara. Hizi taarifa umezisikia? Na mimi pia nimezisikia na binafsi sijaona kama ni taarifa mbaya, kwa sababu hata juzi nilikuwa nazungumza, unajua mchezaji anapokuwa yuko majeraha, anapata majeraha ya muda mrefu, kuja kulipa bora wake inakuwa ni riski kubwa sana. Sio kitu ambacho unaweza ukaguarantee. Wote ambao kwa majeraha, leo tunajua mtu kama Dickson Job amekaa nje kwa muda, kumwangalia mtu kama Mzize amekaa kwa muda, kumwangalia mtu kama huyu unamzungumzia nani yule alikuwa Abdulrazak Hamza amekaa kwa muda, ukimwangalia Kamara amekaa kwa muda. Ukikaa kwa muda mrefu, maana kuja katika bora wako, aidha watu wakuvumilie muda mrefu, na wengine wanashindwa kabisa kurudi katika uwezo wao ambao walikuwa nao. Na ukijua kwamba nafasi ya golikipa wa kigeni kwa Tanzania ni mmoja golikipa, timu haiwezi kana na magolikipa wawili. Sasa je, umchukue mtu ambaye unakwenda kuriski, au utafuta mtu mwingine hapo ulioko naye ambaye yuko fresh uendelee kumtumia ambao unamuona? Kwa hiyo nafikiri ni mahesabu mazuri. Kwa maana kwamba unaweza ukasema leo umrudishe kwenye timu, alafu akaanza kutoka match fitness na ubora wake ikachukua muda mrefu, hapo unaingia katika michezo mingine kimataifa. Kwa binafsi nafikiri kwa muda aliokaa na matokeo yake aliyopata, ilikuwa sio rahisi timu kuweza kumuelewa, na hasa kwenye nafasi ambayo ni very essential, na nafasi ya goalkeeping ambayo inatakiwa asajiliwe goalkeeper mmoja tu wa kigeni. Kwa hiyo wataendelea na Kasare. Sasa hiyo ni kitu kingine. Sasa mimi kwa ambazo nilikuwa nimezisikia ni kama pia na yeye watakaa naye pia, na watatafuta goalkeeper mwingine mwisho wa msimu. Ndio ambacho mimi nimekuwa nikikipata katika vyanzo vyangu kwamba na yeye Kasare naye ataondoka, na watata kipa mwingine ambaye atakuwa ni fresh kwenye msimu unaokuja. Yaani kwa licha kunalo kuja kubwa kutoka nje ya nchi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.